Umewahi kumuona mtu ambaye jirani yako ana gari kabisa, alafu mnasali kanisa moja, ibada moja, lakini mtu hawezi hata kumwambia jirani, kesho utaondoka saa ngapi, usiniache. Yani yuko tayari apande daladala, yuko tayari akodishe bodaboda, yuko tayari akatumia usafiri. Kwa nini? Huyu jirani mwenye usafiri hafikiki. Yani hata ukiingia kwenye gari lake unakuwa mtumwa. Haleluya. Tunajoga watu wengine, bora utembee kwa mguu kuliko kupanda lift. Nawaambiaga watu siku zote, lift zina gharama. Kama kuna mahali kuna usafiri wa public, kapande kwa usalama wako. Lakini lift zina gharama. Unaweza kumfanya mtu kama Mungu mdogo ukiwa kwenye gari lake, maana wako watu hawafikiki. Ukiwa kwenye gari lake, yani utashabikia chama chake bila kupenda, utashabikia timu yake bila kupenda, utamsifia hata pointi mbovu, kisa tu amekupa lift, unakuwa mtumwa. Hatusemi nyie wote mwenye magari mko hivyo, tunasema wachache wenu. Haleluya. Ndio maana na sisi tunasema mtuombe na sisi tupate ya kwetu ili tusinyanyasike. Jina la Bwana libarikiwe. Lift ina gharama. Amen. Unaweza ukageuzwa tingo. Yaani kama mna safari hivi, wewe niambie tu, mchungaji amekupa lift huko mnakoenda, alafu anataka kubeba mkaa. Unafikiri wa kupakia ni nani? Mchungaji anaweza kafika mahali kuna Mkristo alimwambia mtembelee, akasimamisha gari, anaingia kwa Mkristo. Unafikiri mlinzi wa ile gari atakayewekwa ni nani? Kwa hiyo lift zina gharama. Haleluya. Sasa ukipanda gari la mtu ambaye hafikiki, utaisoma namba. Wako watu hawafikiki. Yaani kumfikia kirahisi yu anakuwa mbali wakati mko karibu. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie fikika ndugu. Mwambie fikika kirahisi. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu ambaye anafikika kirahisi. Yaani unaweza ukamfikia, unaweza ukakutana naye, ukaongea naye, kwa sababu ni mtu anayefikika kirahisi. Walimu wa kwaya watakubaliana na mimi, wako waimbaji hawafikiki. Yaani hata kikosea, namna ya kumwendea na kusema rekebisha sauti, kibarua kigumu. Kwa hiyo mwalimu anachofanya, anaadhibu sauti nzima yote. Utasikia sauti ya tatu hapo, rekebisheni sauti. Lakini kumbe aliyekosea ni huyu mmoja, lakini hafikiki. Unafanyaje? Kwa hiyo wanaadhibiwa wote. Mwisho hata waliokuwa kwenye kii wanahama, ndio wanaharibu zaidi. Maana nasema yani hapa bado nilikosea, ndio anapanda anaambia ndio umeharibu kabisa. Kumbe aliyekuwa ameharibu ni mmoja, ila bahati mbaya hafikiki. Mchungaji atakuwa shahidi, kuna baadhi ya wazee hawafikiki. Mnakaa kwenye kikao, mchungaji anaamua kujeneralize, anajeneralize, kumbe naye mtafuta ni mmoja tu. Anasema wazee, kuna wengine ni wavivu sana, wengine wetu hapa ni wavivu kwenye vikao, wengine wetu hapa. Lakini wengine wanasema mbona tunahudhuria kila siku, si amseme tu. Lakini anamsemaje, hafikiki. Kwa hiyo mwisho anaamua kuadhibu baraza zima kwamba ni wavivu wa vikao, sijui amtilii maanani. Anawaumiza na wengine ambao ni wahudhuriaji wazuri kwa sababu ya mtu huyu. Muulize jirani yako, unafikika? Yaani kuna watu hata kikosea, jinsi ya kumwendea ni kazi. Mnakaa kwenye kikao, mnasema jamani, yule fulani amekosea, tuende tukamuonye. Wanasema mzee fulani, mama uende. Anasema hey, hayo mambo ya kichungaji, hayo mambo ya kichungaji hayo, mimi nitayaweza haya. Mama uende, wewe una busara, una hekima. Hey, aende mchungaji.